تعطر بالصلاة على محمد وردد قولها في كل ذكرى. فمن صلى على طه صلاة يصلي عليه رب الملك عشرا. وأكثر من صلاتك كل جمعة على علم الهدى سرا وجهرا. تنال بشارة الهادي محمد ويعظم لك إله الكون أجرا. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, tuko katika mji wa Madina na hapa tuko Masjidun Nabawi, msikiti wa Mtume Muhammad. Na nyuma yangu kama mnavyoona, hii ndio Kubbatul Khadra. Hii ndio sehemu hapa alipozikwa Mtume Muhammad. Hii ni alama Kubbatul Khadra. Pale ndipo alipozikwa Mtume Muhammad. Nataka niwape faida moja ndugu zangu Waislamu. Yaqulu al-Habib sallallahu alayhi wasallam, Mtume Muhammad asema, "Inna min afdhali ayyamikum yawmul jum'ah." Hakika siku bora kwenu nyinyi ni siku ya Ijumaa. Fa akthiru alayya min as-salati fihi, fanyeni wingi kuniswalia ndani ya hiyo siku ya Ijumaa, kwa maana ndio siku bora kwetu sisi Waislamu, ndio bwana wa masiku ni yaumul jumaa. Mtume asema fanyeni wingi kuniswalia ndani yake, li anna salatakum ma'rudatun alayya, hakika swala zenu mimi huonyeshwa, swala zenu mimi hufikishiwa. Ndugu yangu Muislamu, popote ulipo katika hii dunia, unapomswalia Mtume swala yako anafikishiwa hapa. Unapompisia Mtume salamu, salamu yako anafikishiwa Mtume hapa. Enyi mloamini, sallu alayhi wa sallimu taslima, tumswalie Mtume Muhammad. Swala yako moja unapomswalia Mtume, Mwenyezi Mungu hukusamehe dhambi kumi, huandikiwa thawabu kumi, ukapandishwa daraja, ukateremkiwa na rehma kwa swala moja ya Mtume Muhammad. Ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, enyi mloamini, tumswalie Mtume Muhammad.